Hi guys, welcome back again to Journey of a Thousand Voices. This is our guest today is Mrs. Mary Casera. Mary is a very good friend of mine. Mary is a neighbor. Mary is a lady that has been, she's more like a sister to me. She's been very close to me for a while, and I thought her story is quite interesting. We're here on this channel to highlight stories about women, children, and the struggles that they go through on a day to day basis. You never know, maybe her story may touch one of you to take action. Maybe you're in a current situation like she is. Mary is a beautiful woman, a mother of how many children do you have, Mary? Five. Mary has 5 daughters, very beautiful daughters. She's a grandma, as young as she looks. She has grandchildren. She's a happy soul. Mary, welcome. Thank you. Mary, tell us about your story. Tuambie historia yako. If you can speak in English, it would be better. If you can't, then Mimi nitaongea kwa Kiswahili. okay. She says she'll speak in Swahili. No problem. Mary, tell us, tuambie sasa historia yako. Umefikaje huku? Wewe ni wa hapa Kuria ama? Mimi ni mzaliwa wa hapa Kuria, nimezaliwa Kiburanga na nikaoleka Hispania. Lakini maisha yangu tuseme hiyo maisha ya usichana, hiyo kuanzia miaka 12 hivi, nilikuwa tunakaa na mama sehemu za Mombasa, tukatoka Mombasa tukaenda Loitoktok, nikaitwa Gilgil High School. Nikaenda hapo Gilgil mwaka mmoja form 1. Alafu mama sasa akawa amezeeka, sasa hiyo harakati alikuwa kwenye kazi, sasa alikuwa anafanyia masista kazi kama mpishi wao. Alikuwa anafanya kwa Gilgil. Alikuwa anafanya Loitoktok sasa pale Rombo. Rombo huko. So nilisoma pale Rombo Girls Primary, nikaitwa Gilgil High School. Nikaenda pale mwaka mmoja, mama naye akawa ameretire sasa penye alikuwa anafanya kazi kama matron kwa Rombo Girls. So ikabidi sasa tuhame kuja nyumbani. Tulipokuja nyumbani nikajiunga na St. Mary's, nikasoma form 2, nikaenda form 3, lakini sikufika kumaliza. Tulipofika mwezi wa 5, tunarudi hiyo mwezi wa 5 sasa second term. Nikawa nimepata jamaa ananisumbua akili, unajua maneno ya usichana. So jamaa ikabidi akanioa. Alikuoa ama ulitoroka ukaja, ulikimbia ukatoka nyumbani ukaja ama what do you mean alikuoa? Form 3 sio kitu ambayo imekubalishwa hata hizo siku. Ilikuwa sasa ile harakati ya maongezi sasa ndio tulikutana naye kama inatoka sokoni. So ilikuwa holiday. Kutoka holiday. School holiday. Because jarudi bado shuleni. So nilikuwa natoka kununua mboga. Mama amenituma Nyabohansi. So hapo Nyabohansi tulikuwa kama wasichana wawili wenye tulikuwa sijui nitasema aje in fact. Kwa sababu ni kama tulikuwa ni wasichana wenye watu walikuwa wanaogopa kutuongelesha. Juu sana sana kitu cha kwanza walikuwa wanapenda kuongea Kikuria. Walikuwa wanaogopa kuongelesha. Walikuwa wanaogopa kutuongelesha. Kwa nini? Kwa sababu nyewe sasa mlikuwa ni kama mmetoka town. Na sisi ndio tunafikiri, yani venye mimi naona ni kama sisi ndio tulikuwa wasichana wa kwanza. Kwa hiyo eneo tuseme kama hiyo Nyabohansi ama tuseme maybe hapa kule siwezi kujua. Ndio tulikuwa wasichana wa kwanza kuvaa longi na shorts. Sasa mlikuwa wale sasa mmekuja sasa kustua wa kijiji. Sasa si tulikuwa stua. Ilikuwa sasa tumeshazoea huko Mombasa kuvaa. Vile mlikuwa mnavaa. No problem. Sasa tukivaa hivyo, sasa walikuwa wanaogopanga sana kutuongelesha. So unapata sasa siku moja tukapita hapo. Sasa tulikuwa tukienda Nyabohansi mida ya saa 10 na nusu hapo, saa 11 hivi sasa tunarudi. Na tulikuwa na msichana anaitwa Lucia, ni jirani. Kama ametumwa, itabidi akuje anichukue tusindikizane. Na mimi kama nimetumwa, itabidi yeye nimchukue tusindikizane. Sasa watu walikuwa ni kama wana uoga ile ya kutuongelesha. Sasa nakumbuka siku moja sasa tumeenda Nyabohansi. Nikanunua mboga na wewe Lucia tukateremka. So Lucia alikuwa na rafiki yake, alikuwa na ambaye sasa ni shemeji yangu, ndio tunaongea hivi. So Lucia akaniambiaje? Sasa akawa huyu boyfriend yake amemwongelesha mambo kwamba ndugu yangu anataka msichana rafiki yako. Pale zamani unajua kuaga na simu, kuaga na chochote. Ilikuwa hata kama ni kuongea, sasa ulikuwa tu usimama na kijana kwa barabara hivi ati mnaongea mnatongozana. Sasa ilikuwa inabidi muagane penye mtakuta
mtakutana mkae muongee. Sasa msichana akaja akaniambia, unajua jamaa fulani hivi na hivi na hivi. Okay, nikamwambia sawa ni sawa, lakini sasa hata hapa tutakaa wapi tuongee? Akaniambia, unajua nini, nitamuuliza penye mnaweza tukae tuongee. Wiki hivi tena Lucy akaja kwetu mapema kitu saa 3 hivi, tulikuwa tunapalilia viazi. Ndio akaniambia, Mary, unajua nini, wale jamaa wamesema watakuja leo saa 8. Akamuuliza, unakuja wapi? Amesema nakukujia uchumba. Akamwambia, nakukujia uchumba, mimi sinaenda shule. Hadi wewe acha na maneno ya shule. Kama kwenda shule nini? Wewe fanya hivi, wacha akuje umdanganye umwache hivyo. Yeye chenye anataka tu muongeleshe. Nikamwambia okay sawa, wewe utawaambia wakuje. Umeongea hapo na wenyewe. Jana nimesema mimi kweli nimekupenda, nataka nikuoe bla bla bla. Sasa mimi nikaona itika, lakini kwa moyo kweli sikuwa nimempenda. Basi tuliongea tukamalizana, tukaidiana atarudi Jumatano. Sasa nikamwambia mimi maneno ya kuja kukutana huko kwenye misitu hata tunakaa tunaongea humu, mimi kwa kweli sijazoea kuja huko kwenye misitu. Je, utafanya kama unanipenda kwa kweli, njoo nyumbani. So umesema unataka kunioa, basi njoo nyumbani mpaka wazazi wafanye ni wakuone. Basi tukafanya nini? Hiyo siku akaidi atakuja siku ya Jumatano. Saa ngapi? Saa 5. Haya, sasa tukikuja tutaingia aje na nasikia ndugu yako ni mkali. Kaambia simesema mnakuja uchumba. Kwani sisi akiwakutana hapo mtamwambia mmekuja uchumba? Akasema lakini tusikia ndugu yako ni mkali sana, anaweza tupiga. Wewe ni ndugu yako sasa mkubwa? Ndugu yangu watatu. Yeah. Basi kwambia nyie kujeni. Akasema hapana, unajua nini, halali tu tuende uambie tu mama kwamba una wageni wanakuja, juu mama anaweza kukutetea. Nikamwambia mimi si subutu kuambia mama. Mama ataanza kuniambia tena unataka kuacha shule, unataka kuolewa huku Puri. Kwa kweli ilipofika Jumatano, hao jamaa walikuja. Nakuja kitu saa 6. So walisema atakuja saa 5, akaja saa 6. Kuja saa 6 kipindi unajua savage ile maisha ya mjini, kulikuwa na zile tree tops, zile soda za tree tops zile, hizo juices. Sema akaniambia nenda wekea wageni juice wakunywe. Na nikawachanganyia na maji nikawaletea kwenye meza. Hao jamaa wakikunywa wanachukua ile glass wanaangalia hivi, wanakalisha. Sasa Lucia naye anawaambia na Kikuria, sikunywa. Nataka kukuaibisha kunywa. Ni soda. Basi wakawa wanakunywa ile hiyo soda, wakiweka hii baadaye wakunywa polepole, wanafanya kutu wanakalisha. Wakanywa hiyo juice wakamaliza jagi nzima. Basi sasa walipomaliza mimi tukatu hizo vitu wakajiintroduce kwa mama, ndio alikuwa baba alikuwa hayupo. Sasa hizo alikuwa ametoka ameenda matembezi. Sema wetu sisi tumekuja uchumba, nataka kuoa Mary hivi na hivi. Mama akamwambia sasa kama unataka kumwoa huyu mtoto, ni mtoto wa shule bado. Sasa kama unaweza kuvumilia malize shule ni sawa. Akasema ni sawa, lakini mama naona ako tu sawa hata kama hajamaliza. Mama akamwambia mtoto wangu mimi mpaka asome amaze. Mimi sikusoma, so unaona mimi ni mama masikio. Mimi sikusoma. Mama wangu alikuwa wale wa mama walikuwa wametoboa masikio. Wewe unaona mimi ni mama masikio, mimi sikusoma. Nimeajiriwa hata na masista miaka enda rudi kutoka nikiwa mtoto mwanamke mdogo mpaka rudi nimezeeka. Huko ndo nimejifunza hata kusei good morning, good evening, ndio huko nimejifunza. Mimi nataka mtoto wangu naye aje kwa anaongea kizungu vizuri venye nasikia watoto wengine wanaongea. And at that time mamangu alikuwa na hope naweza yaani nisome alafu nikuwe sister. That was her plan. Yeah, hiyo ndio ilikuwa mpango wake, juu yule sister yangu mkubwa alitaka asome akuwe sister na akakataa. Na yeye tena ikawa imeleta matatizo, juu mama ametoka huko, alikuwa nazo ni kidogo, amekuja hapa nini shughuli. Haya, baba huko pembeni anasema mimi unajua nilikuwaga sina msichana, hawa wasichana wangu ndio wanafaa waolewe nipate mali. Sasa hata vaje mwanaume amekuja, wacha tu aoe huyu msichana. Unaona hiyo sasa, katika hiyo harakati hiyo sasa baba ananiambia mtoto wangu wewe olewa, acha na maneno ya shule, watu wamesoma na wako. Baba yako sasa na mama yako amekataa. Mama wakati mama yuko anaongea vingine, wakati baba yuko baba anazingatia sana mimi nioleke. Na wewe kama sasa turudi sasa kwa hiyo mawazo yako, when your parents ama wazazi wako mmoja akisema hiki mwingine anasema, wewe ulikuwa unatakaje? Sasa katika hao wote nilikuwa napenda sana kufuata ya mama.
Juu pia mimi nilikuwa na moyo nisome nikuwe kama dadangu, juu dadangu unajua alisoma akaenda kozi alikuwa ni daktari. Sasa hata mimi nilikuwa na hope nisome angalau hata mimi nipate kazi. Nikuwe kama dadangu niwe pia mimi napata hela zangu. Nikirudi nasema baba ananiambia unajua ukiolewa utanipea heshima kwa wazee wengine nitaonekana kama mzee. Unajua nimetukana miaka nyingi, mlitoka na mama yenu akaenda na nyinyi eti mnaenda kusoma, wanasema mtoto aliyesoma ni malaya. Sasa hata ukiolewa itakuwa ni vizuri. Sasa katika ile harakati ya msukumo. Sasa siku moja nimekaa tu, sasa kijana naye pia aliendelea kukuja. Unaona aliendelea kukuja kabisa. Nikikumbuka vizuri kabisa, huyu mzee alinichumbia kama miezi 8. Akikuja tu mimi na mdate tu, sasa hata siendi shule. Sasa ndio niridhisha baba kama nimekubali kuoleka. Ulikuwa sasa umeshawacha shule. Yes, sasa nimeamua tu hata shule wacha nifanye nini? Niache sasa. Sasa wewe ni kama kwa akili yako ulikuwa umeshakubali wacha niolewe, nifurahishe baba sasa. Sasa tu nikaamua aje. Sasa siku yenye baba alikuja akagombeza mama uchungu sana, na nakumbuka aligombezaga mama mpaka akataka kumpiga. Akamwambia kwamba wewe, mpaka huyo brother yangu pia akaingilia. Akasema ukweli mama, mara nyingi ukaa na Mary chumbani usiku wakionge. Juu sasa mama alikuwa analala room tofauti. Sasa venye alikuja alikuwa na brother yangu room yake, na baba bado aliendelea kuishi kwa ile room yake sasa. So walikuwa wanaishi separate rooms. Brother yangu naye akachongea akasema ni ukweli hata mimi baba nasikiaga mama akishauri mimi anamwambia asifanye nini? Asiolewe. Asome akuwe sister. Hey. Sasa wacha nikukatishe kidogo. Sasa wewe ukaamua baada ya kama umesema kama miezi 8 ukaamua sasa kuolewa. Sasa nikaamua. Sasa ulitoroka ama unajua wasichana watu wengine tunapenda kutoroka tunajitoa nyumbani. Hata mimi nilitoroka. Ulitoroka. Kisa na maana ya kwako kutoroka. Sasa kisa na maana kutoroka. Unaona kama siku hiyo usiku alikuja akagombeza mama kabisa, akataka kumpiga. Na brother wangu pia amechochea. Na yeye amesema hata yeye hataki kunio, kama sitaki kuolewa na yeye pia hataki kuniona kwa hiyo boma yake. Unless mama atoke ajenge kando. Na wewe ni mamake mzazi. Sasa nikafikiria nikasema sasa mama nitafasababishaje mama atoke ajenge huko kando. Wacha tu mimi nifanye nini? Niolewe. 8 mchana. Kafika kwenda Kasarani, ilikuwa na back door. Nikaingilia hapo. Nikakaa ndani humo. Ukapikwa mke wa Simon shemeji yangu akapika chai, kumbe Kasarani wameshajiandaa, akapika chapati, chai wakaleta tukakunywa. Kina Koroso akarudi, mimi nikabaki sasa mwanamke, sasa nimebaki kwa boma. Kana huyo Matinde hapo ndani, tukatoka kwa nyumba ya Kasarani tukaenda kwa Matinde sasa. Tukakaa hapo, Matinde sasa ni mke wa shemeji yangu sasa. Tukaendelea tu maisha hivyo hivyo. Sasa kwa hii pilka yote umetoroka nyumbani, ina maana watu wenyu hawakutafuta? Mama ilibidi sasa akuje sasa. Alichunguza hadi akajua. Alichunguza mpaka akajua kwamba mtoto hata si alichunguza akajua hapana baba mkwe. Aliamka, hiyo mila ya zamani kama ulikuwa ukiingia kwa boma lazima the following day asubuhi lazima mzee wa boma aende ataarifu. Juu kijana alikuwa akileta mwanamke lazima aende jioni amtambulishe. Kama umeenda mchana atakutambulisha jioni kwa wazazi. Sasa mimi Kasarani nitambulishe hiyo wakati after tumekula sapa sasa. Sasa alipoenda kule baba alikubali akasema ni sawa korera akafurahia sasa. Lakini mama hakuridhika. Hiyo baada ya siku 3 mama akajikata mwenyewe tu kisirisiri tu hivi. Akakuja akasema amekuja kunifuata nirudi nyumbani niende shule. Sasa mama nitaenda shule watu wamejua nimeolewa. Si wataanza kunichekelea nimeolewa. Hapana, lazima urudi shule. Mama akakuwa mkali kweli. Lakini na mimi naye nikasema hata siwezi rudi kwenda huko nyumbani eti ninaenda kukaa huko eti sijaolewa, watu wamejua kijiji kizima nimeolewa. Na pale zamani nilikuwa kuolewa inasamba kwamba msichana fulani unajua ameolewa, msichana fulani unajua ameolewa. Sasa nikawa naona hiyo aibu sasa ya kurudi. Lakini kwa moyo nasema ama nirudi. Shule hiyo aibu. Nitakuwa napita tu nasema huyu ni maraya. Anaolewa anarudi. Juu walikuwa na believe mtu ukiolewa ukirudi wewe ni malaya. Nikaendelea tu na maisha hivyo, lakini bado nilifika wakati mama juu alizingatia sana, alikuwa mpaka anatuma watu sasa pembeni nenda mwambie mtoto arudi shuleni, ndio mwambie acha kuona aibu arudi shuleni. Lakini mimi naambia jamii mimi sitarudi, naona aibu.
Lakini mama anazingatia, mama alizingatia mwaka mpaka ukaisha. Basi nikaendelea hivyo, nikapata mtoto wa kwanza mwaka 2007, niliolewa mwaka 2006 mwezi wa 6. Ile kupata. Ulikuwa na miaka mingapi sasa hivi? Nilikuwa na miaka 18 kama sijakosea. Kama sijakosea. Basi nikaendelea tu hivyo, nikapata mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, shida ikaanza sasa. Shida kama nini? Shida ikaanza kwanza hiyo mwaka tu niliolewa, kwanza nirudi nyuma huo tu mwaka niliolewa mwaka 97. Niliolewa 96, hiyo mwaka 97 sasa huo nilikuwa ujauzito. Kulikuwa na njaa nyingine, nafikiri kuri njaa nyingine mbaya sana. Mama alikuwa akienda ananunua unga ile mihogo. Anakuja ananunua gorogoro hii. Mama yako mzazi. Mother in law. Your mother in law. Anunua gorogoro moja, inakuja na mwagu kwa maji. Na inaisha hivyo. Ugua nikagonjeka, nilikuwa hata nikisimama hivi mavi inapita, mharo unapita, maji umekuwa kama maji hivi, kama uji mwepesi ule. Wakaanza kusema unaona sasa venye niliolewa, hawa mafadha in law walikuwa wanasema msichana hizi kukaa msichana. Sasa hiyo harakati ya kutengeneza makucha, kusuka, nilikuja kama nimesuka, nilikuja nimepaka cutex. Sasa kanasema mwanamke wa namna hiyo haizi kukaa. Sasa nilipoanza kuugua, kaza kusema huyu ni wenye unasikia kama ametoka Mombasa na mgonjwa ukimwi. Huyu ni mgonjwa ukimwi. Huyu ni mgonjwa ukimwi. So niliendelea hivyo hivyo, shemeji yangu na shemeji zangu wawili sasa Gitu na Sigana. Wakasema sasa walikuwa nakaga meeting zao kisirisiri. Sasa kama ni vijana wanaenda mle kwa baba, wanaongelea kwa wanawake tu, mnaambia kila mtu kwa rumu na alale. So na wanatufungiaga na chapi ya nje. Wanawafungia ndani. Wanakufungia na chapi ya nje. Mwanaume akitoka anafunga na chapi ya nje, wakienda hiyo meeting. Mnaambia mkimaliza kula mwingie mulale, tuna mkutano na baba. Tuna maongezi yani na baba. Wanaenda. Lakini wanatoka wanajifanya wamefunga na chapi nje, ndio asije kuamsha umfungulie. Lakini sasa kuja kurealize ni kwamba wanatufungia ndio tusiende kusikiza wanayofanya nini? Wanaongea. Sasa nikaendelea hiyo na hiyo mkutano sasa ikakawa. Akasema mwanamke afanye nini? Aende. Hatumtambui kwa hii familia, ataua mtoto wetu, sijui nini. Huyo shemeji yangu ndio akawaambiaje? Hakuna haja tufukuze huyo mwanamke, juu naona ni kama ako mjamzito. Sasa hakuna haja tumfukuze. Wacha kae, tutafute namna vile tunaweza kwenda kumpima yeye na huyu kijana wetu. Tulibebwa na baiskeli mama. Kwenda kupima ukimwi Migori. Kutoka Isibania hadi Migori. Ndio zilikuwa bodaboda kama sasa hivi unaona hizi pikipiki. Tukaenda Migori tukapima. Patikana tuna ukimwi. Tukakaa tena sasa ulikuwa tunaambiwa kesho tunaenda sehemu. Kenya kitakufungua masikio ni venye utaona hiyo nje ile nipitaka nikumbe ni hospitali tunarudi. Tukapimwa tena mara ya pili hakuna. Tukarudi mara ya tatu hakuna. Wameenda sasa kukupima ukimwi, wahakikishe kijana wao ni mzima ama mwenye ameenda kubeba ndio amemletea ugonjwa. Tukapatikana hatuna ukimwi. Basi tukaendelea tu kuishi. Shida imekuwa shida sasa. Baba ni makelele kila siku. Ikabidi ninywe ile nywele. Ikabidi kucha nistawi tengeneza tena. Ikabidi sasa hivi nikae natural kama hawa wanawake wengine. Endelea tu hivyo, maisha imeendelea kukua ngumu, kila mwaka ni mabadiliko. Imefika mwaka 2002 kipigo kikaanza mama. Kaanza kupigwa. Kipigo sasa. Kisa na maana, mara ya kwanza alipokupiga ulikuwa umefanya nini? Mimi hata nashangaa kwa sababu gani. Mara ya kwanza kabisa nakumbuka alikuja akaniulizaje, ulikuwa umeenda wapi? Kamwambia watu tumeenda kukusanya kuni. Akaniuliza nani alikwambia uende kusanya kuni bila kuniomba ruhusa? Kamwambia mimi kwa kweli sikuwa najua kama ulikuwa unataka nikuombe ruhusa, kwa sababu hizo siku zingine tulikuwa tunaenda kusanya hujai kuniambia, nikaenda kusanya nikuombe ruhusa. Lakini kama nilifanya kosa kwenda kusanya bila kuomba ruhusa, nisamehe. Naongea mwanamke unaongea.
Nauliza, ninaongea mwanamke unaongea? Hivyo ndio alikwambia. Na hapo hapo unaongea mwanamke unaongea, ameshanipiga. Kipigo. Basi hiyo siku kukakucha, kaendelea tu na shughuli za kawaida. Lakini kama mtu akuuliza umekuwa nini, amekwambia kosa. Hiyo siku naambia watu tulipigwa. Takuja niambie. Anakuonya usije ukaambia mtu yoyote. Usije mtu yote kwanza umepigwa. Takuja niambie unatangaza maneno ya nyumba kwa wanawake wenzako eti umepigwa. Sasa ilibidi tu nikae kimya sasa. Sasa hata kutoka kwa nyumba unaona aibu. Sasa ni ile tu naambia, kulikuwa na wifi yangu Dina. Huyu last born wa kina mzee. Nilikuwa naambia Dina, nisaidie kitu fulani hapa. Dina nifanyie hivi. Sasa unaona ile kuvimba na nimeambiwa niseme nimepigwa. Sasa ningetoka nikiulizwa umekuwa nini, nitasema nini? Sasa mimi nijibidi siku nijifanye mimi mgonjwa nimelala. Nikalala wiki 2. Nilikuwa nimepigwa, yani ukiniangalia hivi nina alama. Nakumbuka hata kuna picha moja yenye nilipigwaga, ilikuwa mwaka gani? Mwaka 2004. Kipigo chenye nilishindwa kuvumilia, ambapo nilivunjwa mkono. Unaona mfupa huu? Ulipigwa hadi nilipigwa mpaka nikavunjwa mkono. Mkono ulivunjikia hapo. Basi ikabidi niende nyumbani sasa. Kwanza nikawa sasa nimeshindwa, nitaenda nyumbani nitaenda kusemaje? Hizo zingine zote alikuwa akinipiga, hata kwetu wakisikia nimepigwa akiniuliza nadanganya kwamba nilianguka ama nilikuwa kitu fulani ama niliumwa hata na nyuki. Unaona? Sasa siku nilipigwa mpaka nina mtoto 2 sasa. Mimi niko na Winnie na niko na Lilian. Na tayari nimezaa Ana. Kuna sasa watoto watatu. Sasa niko na watoto 3. Na bado unapokea kipigo. Kwanza unajua hapo katikati ilikuwa nimezaa Lilian. Alafu nimezaa Winnie. Alafu hapa katikati ya Ana na Winnie kuna kijana ambaye ni marehemu. So sasa ulikuwa na watoto wako 3. Watoto 3. Jujua hapa katikati ya Winnie na Ann kuna kijana. Na ujue kizaa mtoto akikufa unapata mimba haraka. Ulikuwa umezaa kijana akafa. Hiyo ilikuwa 2003. And during that time ulikuwa na hiyo mimba, bado ulikuwa unapigwa? Mama. Kipigo kwanza, bado huyo kijana kufa nilipigwa nikiwa niko mzazi wa siku 3. Ninaulizwa, unawezaje kuzaa kijana afe na wewe una wasichana peke yake? Mbona kijana hakukuwa? Kwenu kuna laana. Ndio maana kwenu vijana ni wengi, wasichana ni 2. Kwa hivyo uzao kwenu wako wanataka kuwa na nani? Na kijana, wanataka uzae wasichana. Nilipigwa kipigo, nikapigwa. Na hiyo muda yote unapigwa, umenyamaza tu, haujaambia mtu yoyote. Sasa unaona ni aibu mama, ukienda kuambia mtu umepigwa, unaona hata ni aibu. Hata mama yako mzazi. Yaani hata mama majirani hata wakienda hapo kukutana naye huko Nyaboanzo wamwambie wakiwasalimia salimieni mtoto wangu hapo anaendeleaje. Wakimwambia yule mtoto wako sasa anashinda kweli, anapigwa hivi na hivi, anafanywa hivi na hivi. Mama hata akikuja hapo, hata ajifanya amekuja kusalimiana, hata aniulize siwezi kusema. Umenyamazia? Nimenyamazia juu nimeambiwa usije ukasema. Ninanyamaza. Sasa nilikuwa natunza ni kama, yani unaona nikisema ninatoa siri ya nyumba wapi? Nje. Unaona? So niliendelea kuteswa hivyo. Nikaja dakika ya mwisho yenye alinipiga akanikanyaga juu. Nimempata na mwanamke fulani. Ulipata huyo mume wako na mwanamke fulani. So nilipompata na huyo mwanamke, alikuwa hawara wake. Na alikuwa anamwambia ni hivyo amweje, mimi nazaa wasichana tu tupu. So nilipompata na huyo mwanamke, na ilikuwa ni bahati mbaya venye utatembea kwa ndio unatoka sokoni ukutane na watu. Unaona? Sasa yeye akareact kwamba labda ni mtu ameniambia, amewaona, sasa nimeenda ndio niwakuta. Ndio alikuwa ananipiga na niambia hao maposta zako wenye unaweka, hao walinzi wako, mawatchman zako wenye unaweka wako nilinda penye ninatembea, leo utaniambia. Sasa nikijaribu kuambia hata mimi siku anajua nitakukutana, haizi amini. So alinipiga kipigo ambao hata venye aliniweka chini, juu alikuwa amenipiga ile kuvurutana, si unajua ile kupigana mnavurutana huku na huku. So zile nguo zikawa zimechanika zote. Hiyo ni sasa mkikutana kwa barabara. Yeye anakupiga wewe.
Kisa na maana kwa nini anakupiga? Kisa na maana cha kwa kunipiga, sababu umekutana na yeye akiwa na huyo msichana, na si tu ulikuwa umepanga ama mtu alikuwa amekwambia. Ni ile tu unatoka sehemu kukutana na mtu. Ilikuwa tu siku yao, lazima hiyo ilikuwa tu siku imeandikwa, lazima ukutane nao. Kitu saa 12 nikitoka Nyabohansi kama saa hii kununua mboga, nikamkutana akaniambia, unatoka wapi? Kama nitoka Nyabohansi kununua mboga. Umetoa wapi pesa unaenda kununua mboga? Nikamwambia tulikuwa tumepeleka miwa shuleni, tumeuza, sasa nimepata pesa, tumekula mboga sana, nimeona nikuje ninunue nini? Nyama. Akaniambia mabwana zako hao wanakupea pesa, ndio umeweka watchman wa kukulinda, unakuja kunikutana njiani nikiwa na mrembo wako. Hivyo ndio akakuuliza. Nikamwambia mimi hata siku anajua. Sasa nikajifanya hata ni kama hiyo story hata sijuaga. Sasa unajua ile uoga sasa, juu alikuwa akiongea na tetemeka mimi mpaka najikojolea. Juu ile kipigo, juu alikuwa akiongea tayari ameshakupiga. Sasa nilikuwa akianza tu kuongea hivi, ninatetemeka mpaka najikojolea. Sasa mimi nikamwambia mimi hata siku anajua. Mimi siku atanajua nitakukutana, mimi natoka tu Nyabohansi. Akaniambia weka nyama chini. Nikaweka chini. Akachukua karucha kwenda huko. Arusha ile nyama hivi, nikatoka nikasema leo imekwisha. Nipe pesa yenye umebakisha toka sokoni. Katoa shilingi 30. Na hizo 30 nilikuwa nimeuza miwa shilingi 100. Nikaenda Nyabohansi nikanunua nyama nusu, ilikuwa shilingi 50. So nilikuwa nimebaki na pesa ngapi? Na shilingi 30, juu nilinunua pia mafuta ya mboga ya 20. So nilikuwa nimebaki na 30 bob ya kwenda kukombolea miwa ya kesho. Nije tena pia nipeleke soko shuleni. Sasa tulikuwa tunapeleka miwa mimi na mama mkwe na wake wenzangu wengine tu. Hapo Isibania primary. Sasa nilikuwa nimebakisha shilingi 30. Kesho nifanye nini? Na huo mtaji wa miwa ni mama mkwe alinipa. Yeye alichoka mimi kwenda kila siku, ametoka biashara, mwambie mama sina sabuni, mama sina mafuta, mama sina chumvi. Akaniambia sasa utakuja nikupatie pesa twende na wewe nikuchukulie miwa tuende sokoni uuze. So mama alikuwa ameshanipatia kwa mtaji, sana ninaendelea kuuza hizo miwa. Sasa nikasema acha leo atatununua nyama tukule. Mama nyama ilitupo huko. Kipigo mpaka kanipiga, kanikanyaga chini. Akanikanyaga somewhere hapa hivi. Aliponikanyaga hiyo sehemu, kumbe iliguza hiyo kidney sasa. Kidney zako sasa. So hiyo kidney nikawa imeweka, sasa nikawa ninaugua, nikaanza tu kuugua tu muda si mrefu, nikaanza tu kuugua, nasikia sehemu chungu, hata sasa hivi siwezi pumua. Kipumua vinapasikia uchungu. Sasa nikawa nasema jamani hii sehemu inaniuma. Hii sehemu inaniambia tu nikutaka jamani hii sehemu inaniuma. Hivyo tu inaniuma. Mwisho wake sasa ikawa siwezi hata kuinua kitu, hata ndoo siwezi beba hivi niweke kwa kichwa mtoto. Siwezi hata kata kitu hivi. Hivyo tu eti labda ni malaria, labda nini. Nikaanza kutibiwa eti ni malaria. Na hospitali hizi za Nyamaharaga, misheni, napatiwa tu madawa. Kumbe ndio inaendelea kuharibika. Sasa ikabidi nikaanza sasa nikaugua kabisa sasa. Hizi mikono zikafura na hizi nani za miguu zikafura. Sasa nikawa siwezi kutoka nje. Sasa inabidi wanibebe, uje waniweke hapo nje, niote jua, wanibebe wanirudishe ndani. Huyo mke mwenzangu Matinde aje aniogeshe, anibadilishe nguo, juu sasa nikisha lala hata hivi mpaka nigeuze. So nikaendelea hivyo. Sasa wakawa sasa ni kwa waganga sana, nitapelekwa kwa waganga sasa. Nikachanjwa mama, nilichanjwa hizi mikono, nilichanjwa. Hata huu mguu nilichanjwa, kuna sehemu iko hapa hivi ina kidonda kikubwa kabisa. Kuna sehemu iko hapa hivi na kidonda, nilichanjwa mpaka. Naona hii alama hii. Hii alama nilichanjwa, na kuna ingine nilichanjwa hapa hivi. Hii hapa nyuma. Nikachanjwa tena alama nyingine. Haionekani siku hizi imeisha. Huku hivi eti ni nani hii? Ati ni mtu ameniwekea dawa nimevuka. So nilikuwa na chanjo, so mguu sasa wenye ulikuwa umefura inabidi inamwaga nini? Inamwaga maji. Kuna siku itamwaga maji peke yake. Na kuna siku na kuna siku inaweza kumwaga kitu kama usaa. Na kuna siku itamwaga usaa na damu imechanganyikana. Nikaendelea ndugu yangu.
akapigia dada yangu simu. Kipindi ilikuwa ni hizi zinaitwa ni Telegram hizi. Simu zilikuwa hazijakuja vizuri. Ni unaandika hizo maandishi unapeleka pale boda. Una nani ama unaenda unaweka mashilingi hivi unapiga. Basi ndugu yangu akatumia dada yangu hiyo nani akakuja. Ndipo sasa ameambiwa dada yako ni mgonjwa, sasa yote anaweza fanya nini? Anaweza kufa. Na unajua that time mama alikuwa amekufa, baba pia amekufa. Sasa niko mimi na huyo ndugu yangu. Ama ndugu zangu wawili walikuwa Mombasa. Ndugu mwingine alikuwa ashakufa kitambo. Sasa ndugu yangu akasema sapu amempigia simu akakuja. Nilipokuja akaniuliza, dada wewe unaamuaje? Unaumwa nini? Nikamwambia mimi ukweli mtoto sijui penye ninaumwa. Ni hii tu sehemu inaniuma. Inaniuma sana. Na hata nilikuwa nafika sehemu. Na hata ukikuja kama hiyo sehemu inaniuma, ilikuwa sauti inaisha. Siwezi ongea. Uchungu. Hata si uchungu, sauti yenyewe unasikia ni kama una strain sana kuongea. Uwezi hata nani maneno hayawezi kutoka kwa mdomo. So ilikuwa inabidi ukikuja labda nikuandikie chini hivi na kijiti ama karatasi ulete nikuandikie. Basi. Watu hata wengine wakasema ni kujifanya najifanyaga. Unafikiri kwani mtu gani anaumwaga hivyo akose kuongea? Ni kujifanya anajifanya. Sasa nikaendelea. Dada yangu alipokuja kaniuliza unatakaje wewe? Unaumwa upeleke hospitali au ufanye kama mimi? Nikamwambia mimi unaweza fanya na daktari tu kunisaidia. Nipelekeni hospitali nikipimo vipimo vyote vikikosa nipeleke hapo Tanzania. Sasa wakati kumpeleka Tanzania sasa nikatibiwe. Sijui kuna mganga maarufu huko. So dada yangu akanipeleka Migori nikafanywa x-ray. Nilipofanywa scanning ya tumbo kapatikana ni figo imeweka hiyo kidney imeweka growth, imeweka green. Kama inaoza. Imeweka na ni green juu hivi. Side moja. Ikabidi sasa wakasema hiyo kidney mpaka itolewe. Haya, pesa hamna. Hatuna hili wala lile. Dada yangu akasema wacha niende nione venye tutafanya. Dada yangu akaenda. Alipoenda akatumana pesa. Hizo pesa kwa kweli mpaka leo hivi venye tunaongea sijui zilitumana pesa ngapi. Juu nilikuwa mgonjwa siwezi kuongea, siwezi kufanya chochote. Hiyo pesa ingeweza kutosha. Kabidi mzee wangu akate shamba. Kata shamba akapewa shilingi 32,000. Vuka hizo pesa Migori shilingi 32,000 hazitoshi, wanataka shilingi 56,000. Walisema Kisii atatoka, daktari atatoka Kisii ndio akuje kunifanyia Migori district huko. Hapo ikashindikana sasa. Ikabidi tena arudi akate round 2. Tukapata hiyo pesa, tukawa tumepata mwalimu mwingine rafiki ya mzee alikuwa anafundisha churches. Akamwambia bwana hii pesa hata tukienda nayo huku haitatosha nauli ya kwenda kurudi, kumnunulia chakula kufanya nini, hii pesa itatosha. Acha tumpeleke hapa Tanzania Tarime. Kuna daktari Dr. Kagomiro ni rafiki yangu. Atatupunguzia hata tupate hela angalau hata akitoka hospitali anaweza muuguza. Wakanipeleka Tanzania. Tena nikaanza Tanzania siku hiyo. Wakaenda wakafanya program vizuri wakaja wakanichukua. Nikaenda Tarime nikalala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu kwenye ward. Daktari akaja kunipima. That time walikuwa wananidunga mashindano nini wananipea madawa na meza. Daktari akaja siku ya 4. Sasa nafaa niende kwa chumba cha upasuaji. Aliponipima akasema pressure iko juu. Siwezi enda. Endelea kukaa hapo. Tukakaa karudi tena akapima akasema hii pressure bado iko juu. Ndio ambapo sasa nyinyi nenda mpaka kesho. Daktari akaja akakana niongelesha hapo story. Kesho yake ilienda tu theater tu vizuri tu. Nikafanywa upasuaji. Nikarudi kwa kitanda vizuri. Nikaendelea tu hapo mpaka siku zikaisha. Nikarudi nyumbani. Nimekuja nimekaa nyumbani. Nikaona mtoto amefika nafaa kwenda shule. Pesa hakuna bado sijapona vizuri hapa nafanya nini? Nikaenda Nairobi kwa nilifanywa operation mwaka 2010. Mwaka 2014 kabidi niende kutafuta Nairobi. Na sasa ngoja nikuulize. Wewe sasa ndio ulitoka ukaenda kutafuta. Ina maana wewe ni mgonjwa, mume wako ndio amekupiga,
umepigwa hadi figo kabisa limeisha, so una figo moja saa hii kwa sababu ya kupigwa because of abuse in the home. So umechapwa, alafu tena wewe mwenyewe tena bado ndio unatoka unaenda kutafuta. Yaani hata sasa hivi yenye tunaongea hivi ndio mzee yupo, si eti hayupo. Ila amekataliwa kwa kazi inaitwa ya ubalozi. Wazee wa nyumba kumi. Hii kazi ni ya serikali. Halipo mshahara hata shilingi hii moja. Ni wewe ukuje kama una matatizo ya kwako, umekosana na familia yako, akuje pale aongee msuluhishe. Uchukue shilingi 100, zamani walikuwa wanapewa shilingi 100 ama shilingi 50 kipindi alianza. Kufikia sasa hivi ujue kazi amefanya karibia miaka 10 na kitu. Hata nimeenda Nairobi nikamwacha akiwa kwenye ubalozi. Amefanya ubalozi karibu miaka 10 na kitu. Naelekea labda hata miaka 20. Juu ubalozi ameajiriwa mwaka 2008 kama sijakosea. Kutoka 2008 mpaka sasa hivi anafanya kazi ya ubalozi ambayo ni kazi ya serikali. Siona amelipwa mshahara hata shilingi moja. Mimi ndo niende kibarua. Kwanza nilipoenda hapo Nairobi nilifanya sababu nilikuwa na mtoto mwenye alikuwa class 7 at that time. Akafanya na nilikuwa at that time naishi nyumba za manyasi. Unaona? So nilienda hapo Nairobi nikafanya kazi. Ninajibalance hiyo pesa kidogo. Nitume ya mahitaji hapa nyumbani juu niliacha watoto. Na at that time nilikuwa nalipo shilingi 4,000. Nilianza na 4,000. So nilianza na 4,000 nikaifanya mwaka mzima. Ambayo wakati huo alikuwa class 7. Alikuwa anamalizia class 7 akaingia class 8 nikiendelea tu bado na hiyo 4,000. Ilipofika mwezi wa 8 2015 bosi akaona sijui kazi ni nzuri akaniongeza mshahara akawa ananipa shilingi 10,000. Aliniongeza tu mara moja mpaka shilingi 10,000. Aliponiongeza ikafika shilingi 10,000 ndio at least nikaweza kusave kidogo kidogo yenye mtoto ataendea shule. Na at that time pia nikaweza kujenga nyumba ya matope ambayo ni ya mabati ambayo sasa hivi wenye tunaongea nyumba sasa imebomoka. Imecrack kwenye walls zote. Na hapa chini hivi imecrack hata nimehama kutoka kwa nyumba nimeenda nyumba ya watoto sasa hivi naishi kwa nyumba ya watoto. Nikajenga hiyo nyumba na nikalipia watoto shule wakamaliza. Sasa huyu wa kwanza akaenda form 1, huyu wa pili akaingia class 8, so nikaendelea kuwalipia wote. So umekazana umesomesha watoto wako wasichana. Nimesomesha watoto wasichana 2 ambao sasa najivunia wamemaliza form 4 na kila mtu ana kibarua kake hata kama ni kadogo. Huyu mwingine alichukua ya hair dressing and therapy. Huyu mwingine naye alienda catering akafanya kidogo. Pesa tena venye nilitoka Nairobi nikarudi nyumbani juu Nairobi nilipata accident. Unaona hata hizi mifupa miwili hazilingani. Nilikuwa nimekaa kwa kiti ya nyuma naenda kazi, so tukagongwa na bus. Kutoka nyuma nilikuwa kwa Nisa na nilikuwa bench ya nyuma, so nikagonga hii kwenye hiyo na Nisa. Unaona hizi mifupa miwili hazilingani. Sasa ikawa lazima niache kazi juu siwezi fanya kazi juu nikifanya kazi nasikia uchungu. Yeah, so ilibidi niache kazi nirudi nyumbani. Na ujue before hata niache hiyo kazi nirudi nikafanyia operation ya ngapi? 2017. Nilifanyia operation ya pili. Hiyo sehemu yenye ilitolewa kidney iliweka growth. Ikaweka nyama nyama ikakuwa kubwa hata nilikuwa nikikaa hivyo nafikiri niko mimba. So nirudi nikafanyia operation tena. That time pia nilikuwa Nairobi ikabidi tena mtoto ako shule. Huyu mwingine tena ako shule. Sasa nilikuwa na watoto 2 secondary. Sasa ikabidi tena mzee sasa ile pesa si unaona mimi nafanya kazi ile pesa yote inaishia kwa shule. Na haya mimi ndio ni mgonjwa nimeshindikana Nairobi sasa nimerudi tena nyumbani. Ikabidi tena akate sehemu nyingine ya shamba. Tuliitisha watu wa mchango kama familia ilikuja ikatoa shilingi 11,000 na ambapo operation ilikuwa nataka 150,000. So ilibidi tena akate sehemu ya shilingi 100,000. Alafu dada yangu akatoa pesa kidogo, ndugu yangu akatoa kidogo ya kale akiba nilikuwa najiwekea ninafikiria wacha nikuwe najiwekea ka saving hata kama ni shilingi 100, shilingi 200 nikija kuacha kazi katakuja kunisaidia nifungulie biashara niache kufanyia watu kazi juu kazi za watu kweli zina stress si uongo. Sasa ilibidi tena kale ka pesa kangu nikakatoa, dada yangu naye akatoa, ndugu yangu akatoa, haya mzee akakata ploti, nikaenda nikafanyia operation nikalipa 150,000. Kwa hiyo tunaongea hivi hata hiyo operation ya 2017 ilibidi niambie daktari wanichukulie video juu nilikuwa na hope sita survive nitakufa. Ndio watu wangu waje kuwa wanaona ilikuwa hiyo siri niko nayo mpaka sasa hivi. Waje kuona nini kilikuwa mama yao.
So sikuwa na hope kabisa kama nitarudi kuishi. Na tunashukuru sasa hivi uko hapa Nashukuru na Mungu. sisi. Sasa ngoja nikuulize wewe kama mama, you're a woman like me. What is your advice after you have been through so much? Umejionea vitu vingi sana, you're a very strong woman. Wewe ndio unapigana familia yako ikule, watoto wako wasome. What is the one advice that you would give your daughters, wasichana wao, watoto wetu wale wako nje? What is the one advice you would give them? Mimi kwa mawazo yangu, mawazo ya ningepea hata wamama, kwanza nianze na wamama ambao wako kwa shida ya ndoa kama yenye mimi nimepitia. Wasikubali kunyanyasika, na wakati upo wenye mtu anaweza kujifanyia vitu zake kama yeye. Juu hata mimi ningekuwa na hilo wazo mapema, ile miaka nilikuwa nimeolewa, nina mtoto mmoja, wawili, nikipigwa, nikitolewa na lala nje, mara naambiwa hutakula, na ukweli sikuli, maji anakuja anamwaga kwenye moto umewakisha, hautakula, watoto hawatakula, mtapigwa mlale nje. Unaona, ningekuwa nimefunguka akili mapema kama sasa hivi, ule muda ndio ningesema vitu vizuri wachwa. Ningekuwa nilimove on na maisha yangu, ningesema wacha nifanye ABCD kama mimi peke yangu. Jua penye tunaongea hivi huwa na laumu, yani najilaumu sana. Na mimi hata nikaambia watoto wangu kwamba wakati mzazi anapokupea mawazo ama anapokuambia jambo, ona jambo la kufanyia kazi na jambo ambalo utafanyia kazi. Na ukiwa na msimamo, kuwa na ule msimamo venye nilikuwa mimi nimeweka msimamo wangu, nitasoma. Mtu asikubali kama wasichana wa sasa hivi, sana sana wanalenga kwa wasichana wa sasa hivi. Mtu asikubali wewe umeweka target yako kama mimi nataka kusoma mpaka nikuwe dereva ama nikuwe kitu gani ama nikuwe pilot ama nikuwe nini. Mtu asitoke kando aje akushauri ati hapana, fanya hii na hii unipe heshima. Ile heshima hakuna penye inakurudisha nyuma na inakupoteza. Juu kama mimi ningefuata mawazo ya mama yangu, ningekuwa mbali sasa hivi. Lakini ilibidi niridhishe babangu, lakini nimerudi kuregret na kuteseka. Juu ningekuwa nilikubali maneno ya mama kwamba soma, ukweli nisome, nikose kusema acha nirudishe baba sitese mama. Afadhali ningewacha that time wenyewe walikuwa wameshazeeka, watesekane huko, wanajijua kama wao. Alafu mimi ni move on na nini? Maisha yangu. Lakini nilichukulia mawazo ya baba kwamba wacha niridhishe baba, acha kutesa mama, ambao mimi nilijipoteza. So nashauri wa mama na wasichana sana, especially naomba wasichana wa sasa hivi, mtu aeke akili na hajue elimu ndio mambo yote. Kwa generation ya sasa hivi, bila elimu wewe ni kitu bure. Juu hata utaenda hapo shuleni sasa hivi, atuweka kwa kamati ya shule, hauna certificate ya form 4. Hutaenda uajiriwa kufagia soko ama kuosha choo ya soko, hauna certificate na hujui. Juu siku hizi si ile miaka zamani utamwaga maji kwa choo uoshe. Sasa hivi kuna madawa za kuoshea choo, kuna maspray za kuspray humo, sijui kuna vitu sijui za kufanya nini, ambazo kama hujasoma hakuna kitu utafanya. Utachukua labda umeambiwa weke gramu 2, uweke gramu 10. Sasa elimu mimi nazingatia sana watoto wasome. Na ndio maana hata mimi wenye mnaniona sasa hivi ndio nimeumia hapa. Siwezi fanya kazi yenye nilikuwa nafanya, nenda kibarua kwa shamba la mtu ninalima. Kama ile video ya kwanza, kazi yangu ilikuwa ni kulima. Naenda kwa kibarua nalima. Sasa hivi siwezi kulima, siwezi kufanya kazi yote ngumu. Na nina watoto ambao sasa hivi wanasoma, na watoto 3. Kwa mwenye anaenda sasa grade 5, niko na mwenye anaenda grade 8, niko na mwenye anaenda form 1. Hao ni hao wa mwisho. Hongera sana. Na kati yao watoto kama sasa hivi naongea hivi, huwa sasa hivi nafikiriaga sana. Nasema ndio mzee sasa hivi ni kazi ubaya anafanya. Miaka 10 na kitu. So kama unasema kazi ya balozi, inamaanisha hiyo kazi ya balozi hakuna pesa mzee wako analeta nyumbani. Nimekwambia kutoka mwanzo hivi, anafanya yani hata sijui nitasema. Akipata hiyo okay, sasa akienda kama hizo kesi analipwa, alafu anapatiwa tuseme akipewa pesa mingi labda ni shilingi 100.